Kawabe Media kwenye exclusive interview, tuendelee kuchagiza na kuyachakata mengi ya kimichezo ambayo yameendelea kuchukua nafasi, tukiwa tumebakiza siku moja kumaliza mwaka 2025. Nipo na Kamanda Jofu, miongoni mwa wachambuzi ambao tumekuwa naye kwa muda mrefu sana, na miongoni mwa wachambuzi ambaye kwenye huu mwaka 2025 miongoni mwa watu ambao wamewapa washirikiano sana waandishi wa habari. Kwa hiyo ni miongoni mwa comment ambao pia nimeagizwa nije kuisema kwenye kufunga huu mwaka salama. Mambo vizuri? Safi, mambo vipi? Shaka mambo yanaenda? Kwema kabisa, namshukuru Mungu. Bwana, miongoni mwa comment ambao nimeagizwa pia ni pamoja na hii kwamba umekuwa ni mchambuzi ambaye umewapa sana ushirikiano waandishi wa habari hasa ni kwenye hizi online. Bwana, hongera pia. Pengine kwenye hiki ni faraja gani ambayo umejisikia wewe kama mchambuzi? Unajua tuko kwenye tasnia moja na tuna wajibu wa kubebana, tuna wajibu wa kusaidiana. Kwa hiyo mimi always napatikana, niko available, mtu akinitafuta kwa ajili ya interview. Sina maringo na sijui kama wapo watu wenye maringo lakini wapo watu ambao sio ama wapo watu ambao ni wachumi na muda wao. Yani they are economical with their time. Na mimi huwa sio mmoja wao. Mimi huwa napenda kuinteract na waandishi wenzangu. Nyinyi ni waandishi kama ilivyo kwetu sisi, wala hakuna sababu ya kuwekana kwenye matabaka. Kwa hiyo always mimi ni wakati wa faraja sana kwangu kuwa na interact na nyinyi, na hata mnaponitafuta ni jambo zuri kwa sababu it shows kwamba niko relevant kwenye tasnia, na ndio hivyo maisha yanaendelea. Tunafunga mwaka 2025, kuzimaliza siku 365 si jambo dogo sana. Pengine wewe kwako ulikuwa ni mwaka gani, ulikuwa ni mwaka wa aina gani, lakini pia ni changamoto gani pengine ulizipitia kwenye kazi yako ya tasnia ya uchambuzi? Mimi huwa sipendi sana kuziangalia siku kwa tafsiri za kawaida za kidunia kwamba ni mwanzo wa mwaka, ni mwisho wa mwaka. Kwangu mimi maisha yanaendelea. Cha msingi ni afya, uhai na kumshukuru Mungu kwa hivyo vitu, kwa sababu ndio dhamana kubwa ulionayo. Unajua kila kitu kinaanzia kwenye uwepo wako duniani. Uko katika hali gani ya kiafya na una nguvu kiasi gani kwenda kupambana. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ndio jambo la msingi, kwamba as long as niko hai kwa dhamana na baraka na neema za Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo la kushukuru. Unapozungumzia changamoto, ziko nyingi na changamoto huwa haziishi, na ni wajibu wetu sisi kama binadamu kupambana nazo. Kwa changamoto kubwa ni kudeal na watu wasiowaelewa. Unafahamu tena kwenye mpira wetu tuna changamoto ya mashabiki, na hii ni changamoto ambayo iko sehemu zote duniani. Mashabiki ni watu ambao wanawaza kwa hisia, lakini tumezoea kuishi nao, na unajua pia mashabiki ni watu kama sisi. Na wakati mwingine sisi nao huwa tuna apply ushabiki kwenye maeneo mengine, so it's all good. Kwangu mimi maisha yanaenda, na namshukuru Mungu kwa hilo. Tukio gani ambalo hutolisahau kwenye matukio mengi, haswa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia matukio kiujumla la kimichezo ambalo kwa kunasema hili ndio tukio ambalo 2025 lilikuwa tukio bora sana kwa upande wako? Kwangu mimi tukio bora naweza nikasema ni kuishuhudia Tanzania ikiwa moja kati ya mahosts wa CHAN. Ilikuwa ni experience ambayo mimi binafsi nilienjoy sana, kwa sababu nimehudhuria tournaments kwenye nchi nyingine na nimeona ambavyo inakuwa. Kwa hiyo kuona nchi yako ikiwa inafanya kitu kama hicho ni jambo la kutia faraja sana. Unapozungumzia matukio ya kimpira yako mengi of course ambayo yanatokea, matokeo ya timu tunazoshabikia na kufuatilia, lakini kubwa kuliko yote ni kuishuhudia Tanzania ikiwa host wa CHAN. Sawa, tumechagiza hapo kwa upana sana. Tuanzie na hili mnyama Simba kwenye hili dirisha dogo la usajili 2025 ameanza kushusha vyuma, na tayari Steve Becker ametua nchini Tanzania na tayari amemtambulisha kocha magolikipa, namzungumzia Davis Phil, lakini pia video analyst ameshawatambulisha. Umewafuatilia, tukianzia na video analyst lakini pia kocha magolikipa Davis Phil. Pengine huu ni usajili wa namna gani kwa upande wa Simba? Steve Becker ni kocha mkubwa. Moja kati ya makocha wakubwa South Africa pale, ambao ukitaja majina yao watu wanashtuka ni Steve Becker. Na ni kwa sababu amekuwa kocha ambaye ana mafanikio
sio ya kutoa vikombe, bali mafanikio ya kuaminiwa kwenye timu ambazo zina projects za muda mrefu. Mwanzoni alikaa kwenye timu ya Pretoria University muda mrefu sana. Baada ya hapo akakaa miaka 9 kwenye klabu ya Stellenbosch. Nadhani uwepo wa kocha wa namna hiyo ni jambo ambalo siwezi kusema linaweza kuwa la msaada kwenye mpira wetu kama nchi, lakini ni experience ambayo pia tunahitaji kuona timu ikikaa na kocha muda mrefu. Manake sisi nchi yetu hapa kwenye mpira huwa tunaishi kwenye mazingira ya makocha huwa hawapewi muda mrefu. Unaweza kuona kwa mfano kwenye timu za Simba na Yanga, Pantev kaja hajakata miezi miwili kesha ondoka. Romain Folz pia hivyo. Kwangu mimi I'm not a fan of that. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Simba na Steve Barker wataishi kwa pamoja kwa muda mrefu, the same way tumemwona Steve Barker akiishi kwenye timu nyingine. Kwa hiyo of course ukimzungumzia Davis Firi ni former international wa timu ya taifa ya Zambia. Amefanya kazi kama kocha wa magolikipa at the highest level. Kwa hiyo hata yeye akipewa muda is a good appointment. Davis Firi, pengine watu wanahitaji sana kumfahamu kwa aina magolikipa ambao wapo Simba. Unafikiri anaenda kuongeza kitu gani kwa experience kwa magolikipa ambao wapo, hasa Yakubu, lakini pia Pini Kamara, uwezo wake natumai umemfuatilia sana Kamanda. Anaenda kuongeza kitu gani kwa hawa magolikipa ambao wapo Simba? Kikubwa ambacho nadhani anaweza kukiongeza ni knowledge yake. Kwa sababu unajua knowledge na experience ni vitu vya thamani kubwa sana kwenye industry yoyote ile, na Firi ni mzoefu, na kikubwa ambacho mimi natamani kuona akikileta kwa wachezaji wenzie pale Simba, kwa wachezaji pale Simba ni organization ya defense, kwa sababu hiyo ndio weakness kubwa ambayo kama nchi tunayo kwa makipa wetu, hasa namaanisha wale makipa wazawa. Lakini pia mimi natamani sana improve ama aboreshe uwezo wa magolikipa kama Abel ambaye yuko pale muda mrefu, na huko alikotoka alikuwa kipa namba 1, amekuwa Prisons ambako alikuwa replacement ya kipa aliyekuwepo kabla yake, akaenda KMC, lakini tunaona Simba hapa anakuwa haaminiwi sana. Kwa hiyo I would like kumuona ana elevate confidence ya mtu kama Abel. Makipa wa under 20 wale pia na under 17 ambao ni future prospects. Kikubwa ni hicho ambacho mimi nakiangalia, si focus sana kwa makipa hawa kigeni, kwa sababu ni watu wakuja na kuondoka. I would like to see Simba ikiwa na kipa mzawa kama ilivyokuwa wakati wa Aishi Manula ama miaka iliyopita kwa kina Kaseja na Mohamed Mwameja. Simba ni klabu ambayo hapa Tanzania always imekuwa na kipa ambaye ni kipa namba 1 wa taifa. Toka enza kina Athmani Mambosasa, Omar Mahadhi, unazungumzia Idi Pazi Father, baadaye Mohamed Mwameja na Juma Kaseja, and to an extent Aishi Manula. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi ningependa kuona kinaendelea kama legacy ya klabu kwa hapa. Kwa hiyo what I expect from him ni hicho. Kwa upande wa video analyst namzungumzia ambaye amefanya pia kazi katika vilabu tofauti. Pengine wekundu wa Msimbazi Simba ni mapema sana kuendelea sababu michuano ya klabu bingwa inakaribia mwezi Januari. Pengine utambulisho wake na ujio wake kama video analyst, tutarajie nini kwenye Coastal Simba? Mimi binafsi kwenye matarajio especially linapokuja swala la michuano ya kimataifa, nikiwa mkweli sina matarajio makubwa sana. Kwa hiyo wala tusipoteze muda mwingi sana kuzungumza huko, kwa sababu kwangu mimi sio kitu ambacho I'm so focused kwenye kuona mabadiliko yake, kwa sababu najua kwamba sio kitu rahisi. For me naangalia vitu ambavyo vinaweza kuwa achieved kirahisi. Ligi kuu ya Tanzania bara, kushinda kwenye dabi, those are my biggest focus kwa upande wa kile ambacho nahitaji kukiona kutoka kwa Simba. Unapomzungumzia analyst, unajua tuko kwenye era ambayo tunafanya micro analysis kwenye kila kitu. Kama tungekuwa tunamjua hata mtu anayepika vyakula vya wachezaji tungemzungumzia pia, lakini kazi ya analysts ni muhimu, lakini bado sio
kubwa kiivo kama ambavyo tunaweza kuzungumzia kazi ya kocha ama mchezaji fulani. Kwa maana kwamba analyst kazi yake kubwa ni kuanalyze mazoezi kwa wachezaji, lakini kuscout opposition na kuisaidia bench la ufundi kuwajua wachezaji wa timu pinzani na kuwaandaa wachezaji wako kukabiliana. Lakini sasa unajua analysis ni kitu kimoja na performance ni kitu kingine. Mimi tu kujua kwamba bwana leo nitakutana na fullback anaitwa Singano na mimi ni winga na huyo Singano ni mdhaifu kwenye kukaba upande wa kushoto ni jambo moja. Kuwa tuna hiyo information, kuitafsiri ile information na kwenda kuitumia uwanjani inamhusu mchezaji yeye mwenyewe na kile ambacho anachukua kutoka kwa kocha wake. Kwa hiyo tumtakie kila laheri. Anakuja kuchukua nafasi ya analyst ambaye alikuwepo, nadhani ni Mwezi Kaje ambaye aliondoka na Fadlu na Pantev alikuja pia na watu wake ambao nao wameondoka nao. Kwa hiyo kila bench la ufundi lina watu wake. Kwa hiyo mimi sina mengi ambayo naweza kusema kuhusiana na kazi ya analyst, kwa sababu ni kama nilivyokuambia, sio it's not really a big deal. Ni kazi muhimu, lakini sio kubwa kihivyo, kwa sababu yeye kazi yake inaishia pale ambapo anawasiliana na wachezaji na uwanjani wanakwenda kutafsiri wenyewe. Sawa, baada ya Beka jana of course kutua Tanzania, picha tayari zimeonyesha akiwa na Selemani Matola. Pengine kuna taarifa pia zinaeleza kwamba Beka mwenyewe ndo amependekeza kufanya kazi na Selemani Matola. Kumbuko mimi siamini hicho kitu, kwamba Beka hajapendekeza. Anamjulia wapi Matola Steve Baka? Imeonekana kwamba ni muhimu kujua mazingira, kumfahamu, kukutana na Mtanzania ambaye atamuelekeza akiwa kwenye benchi la ufundi. Tunaweza tukaamini kwenye hili? Hapana, mimi sema, unajua ndio kwa bahati mbaya ndio mpira wetu ulivyo na hayo ndio mambo ambayo yako kwenye mpira wetu. Lakini mimi nimezungumza sana, nimetoa sana maoni yangu kuhusiana na hii situation. Matola amekuwa Simba muda mrefu. If he can't be kocha mkuu, ni yeye mwenyewe kwenda kutafuta changamoto nyingine. Sasa unajua hii ni issue binafsi ambayo inamhusu zaidi yeye. Hatuwezi kumsemea, hatuwezi sisi tukawa na matamanio makubwa kuliko yeye mwenyewe. It's his life, it's his career. Kwa hiyo kama anaona yeye fit yake ni kuwa msaidizi, all the best to him. Lakini I believe muda wa yeye kuondoka kwenda kujiprove sehemu nyingine ulikuwa umefika. Picha ambazo zimeonekana zinaonyesha kwamba Matola ana furaha sana hata akiwa amempokea Steve Beka. Pengine kwa wewe siku ambazo Matola ana furaha wewe unajua? Hapana. Ila zile picha huenda zinatoa taswira ama mwanga fulani. Picha unajua, tunasema kwamba picha inazungumza zaidi ya maneno 1000, lakini sio kila siku. Kuna wakati picha ni picha tu. Kwa hiyo tutarajie nini kutoka kwa Matola pengine na Steve Baka, ushirikiano unazungumzia? Sababu yeye yupo Simba muda mrefu, anaifahamu Simba. Mambo vipi? Kama kawaida. Unajua tukiwa wa kweli brother, Steve Baka amekuja na benchi lake la ufundi. From kocha wa magolkeeper, analyst, na nadhani hata sina hakika kuhusu wasaidizi, lakini naamini ni utaratibu ule tu. The same way Pantev alikuwa na bench lake la ufundi, alikuwa na kocha wake wa makipa, alikuwa na analyst wake, alikuwa na msaidizi wake. The same way Fadlu Davids naye kwa hivyo alikuwa na msaidizi wake Dario Wilken, alikuwa na kocha wa magolkeeper Wayne Sandilands, alikuwa na analyst ambaye ni Mwezi Kaje, na mtu aliyebaki ni yule mtu wa physio tu Riedo Baduen. Umeelewa? Kwa hiyo Matola kazi yake ni kama haipo vile. Kazi yake haipo Simba, to be honest. Ama labda kazi yake ni kutoa tu ripoti kwa viongozi kwamba bwana huyu kocha kwenye uwanja wa mazoezi hivi na hivi kuna wachezaji wanamuelewa, of which ni kwa maoni yangu mimi kwa legacy aliyoiweka he deserves kazi kubwa zaidi ya hii. Lakini sasa unajua tunarudi pale pale kwenye matakwa binafsi. It's his life, it's his career. Hatuwezi kumpangia. Wewe binafsi unatarajia nini kutokana na uwepo wa Matola, lakini pia ujio wa Steve Baka kwa ujumla? Sitarajii kitu, kwa sababu kazi yake beyond tu kutoa ripoti kwa viongozi kwamba bwana mchezaji fulani leo alibishana na kocha ama kocha kazi yake haipo kazi kubwa ambayo anaifanya. Sawa. Kwa una sitaki kutweza ama kudharau kile ambacho anakijua Matola, kwa sababu Matola ndio moja kati ya manahodha walioserve muda mrefu kwenye vilabu vikubwa hivi kuliko wote.
the most successful captain kwenye historia ya klabu ya Simba ambaye amebeba makombe mengi na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na career za mafanikio nje ya ligi yetu. Amecheza SuperSport United. Sawa. Sasa huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwa kocha. Ameshawahi kuipa Simba kombe akiwa kama kocha mkuu, kombe la Bank ABC top 8. Nusu finali anampiga nadhani Mtibwa, kwenye finali anampiga Azam. Na alikuwa na wachezaji vijana wadogo kabisa, na Mtibwa na Azam walikuwa na wachezaji wenye uzoefu ambao wanacheza ligi kuu. Sawa. Kwa macho yangu mimi naamini Matola ni kocha mwenye uwezo. Sawa. Lakini do you think kuna mechi kwa mfano Steve Barker anaweza akamuuliza Matola kuhusu mbinu wakati ana msaidizi wake na wasaidizi wake ambao yeye anaamini wana elimu kubwa kuliko Matola, wana vyeti ambavyo labda vimemzidi Matola. Do you think kuna siku kuna mechi labda kwa mfano dabi pale atamuuliza Matola, bwana hapa kwenye dabi tufanyeje? Do you think? Kwa haraka of course ni ngumu. Tuwe kweli na sisi na yasema haya huku na heshima kubwa na Selemani Matola ambaye ni legend wetu Simba bado. Sawa. So katika hali ya kawaida kazi yake pale ni ndogo sana, yani ana role ndogo sana kwenye bench la fundi. Huo ndio ukweli. Matola anahitaji kwenda nje ya Simba akaonyeshe uwezo wake kama kocha, akae kwenye bench la ufundi aifundishe timu. Hiyo ndio kwangu mimi ndio kitu kinachomstahili. Lakini sasa mimi ni mtu tu wa kawaida, niko Mikocheni hapa. Siwezi kumpangia Matola nini cha kufanya. Sawa. Pengine hii ndio ndoto ya Matola, kwamba ndoto yake yeye ni kuwa Simba pale kama kocha msaidizi wa kudumu. Fair enough, kwa sababu ni haki yake, afanye dhambi, avunji sheria. Sisi wengine tutazungumza tu kama outsiders. Lakini jibu jepesi la swali lako ni kwamba mchango wake pale kwenye benchi la ufundi kwa jinsi mambo ya mpira yanavyochezwa kwenye klabu ya Simba kwa kocha mkuu ni mdogo sana, kwa sababu kuna watu ambao kocha anafanya consultation nao za kila siku waliomtangulia Matola na ili kwamba kwenye hierarchy ya lile benchi. Sawa, na ili kwamba Matola ndio chanzo cha makocha wengi kuondoka Simba. Hiyo mimi I don't agree with that. Sikubaliani na hilo. Labda mtu ambaye anasema hivyo aje atupe ushahidi kwamba ni nini ambacho Matola yeye huwa anawafanya au makocha ambacho kinasababisha waondoke. I don't believe that. I don't subscribe to that thought. Sikubaliani na hicho kitu. Naamini ni hearsay tu. Lakini wale wote wanaotamani Matola aondoke Simba pale kwenda kuanzisha karia yake ili hata Simba siku waje kumwamini arudi pale kama kocha, nakubaliana nao. Na pia maybe Simba wana plani yao ya muda mrefu ambayo haijatimia. Maybe plani iliyoko Simba ni kwamba Matola akae miaka 20 kama msaidizi, alafu mwaka wa 21 aende kuwa kocha mkuu. So kama kuna siku anaweza akatoka Mangungu labda au Magori au Mo mwenyewe akatuambia kwamba bwana, huyu Matola sisi tuna mpango wa kumuona kwanza kama msaidizi kwa miaka 20, alafu mwaka wa 21 ndio atakuja kuwa kocha mkuu. Tutakubaliana nao kwa sababu huo muda hujafika bado. Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana na Kamanda Jofu. Tumalizie na hili Alan Okello, mchezaji ambaye anahusishwa sana kwenye timu zetu mbili za Tanzania, Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako binafsi ukiangalia hizi timu zote mbili na uchezaji wa Alan Okello, ipi sehemu sahihi kwa upande wake? Mimi najua kwamba Alan Okello anazungumza na Yanga. Sijui kama anazungumza na Simba. Na sidhani kama anazungumza na Simba. Na sidhani kama kuna possibility ya yeye kujiunga na Simba. Nadhani kuna possibility kubwa yeye kujiunga na Yanga kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezisikia. Mimi siko karibu sana na watu wa Yanga, lakini nawajua watu walio karibu na watu wa Yanga na hayo ndio wamekuwa wanayasema. With Simba nafahamu kwamba Steve Barker hajapendekeza kusajili mchezaji yoyote mpaka hivi sasa. Yes, na mimi kwa maoni yangu pia sidhani kama ni anapaswa kusajili kwa sababu ameikuta timu na ni timu ambayo iko vizuri tu in my opinion. Afanye kazi na hao aliyowakuta. Habari ya usajili hiyo ni hata wewe ukiangalia kocha Simba kina haja usajili hakina, kwa sababu wewe kama Soa hujamtumia bado ipasavyo, Mwalimu hujamtumia ipasavyo, Bajabir bado hatujaona deal with timu iliyokuepo. Alan Okello ni sehemu sahihi kwa upande wake Young Africans. Mchezaji yoyote mzuri anahitajika kwenye timu kubwa.
So whether ataweza kukop ama kuhamisha kile ambacho amekifanya kwenye timu zingine kuja Yanga hapo atakaposajiliwa ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu it's not a given kwamba ukienda Yanga two things will work out. Musa Bala Conte yule pale leo hii tunasikia kwamba anataka kutolewa kwa mkopo kwenda Singida. Walipita pale kina the late Chiko Ushindi, walipita pale kina Jonathan Kangalombo, waliwahi kupita kina Gift Fred waliwahi kupita Lazarus Kambole huyo aliyemtaja. So it's not a given kwamba kila anayesajiliwa Yanga will work out. Ni swala tunaweza tukamwona Okello mzuri Vipers, lakini akaja huku tukaona akinaikuwa kwani anafanya kuwa tumeambiwa kuhusu Dumbia lakini bado hatujaona. Tumeambiwa mengi kuhusu nani yule Ekwa is a good player. Mimi naamini ni swala la muda tu atazidi kuprove, lakini haimaanishi kwamba kila mchezaji anayesajiliwa na Yanga anafanikiwa. Wapo ambao hawafanikiwi pia, kwa sababu ndio football. Watu wasio pia matarajio makubwa kuhusu Okello. Absolutely. Tumalizie na hili mchezaji ambao Young Africans wamemtambulisha jana, na mzungumzie Emmanuel Manengo. Pengine ni sahihi kwa yeye kwenda Young Africans, ingali maneno yameanza kuwa mengi. Wapo wazao ambao walisajiliwa Young Africans lakini hawajaonyesha wachezaji kama wakina binafsi mimi sijamfuatilia, ni sio muongo, sijamfuatilia kihivyo, kwa hiyo sina taarifa zake, lakini what I can say ni kitu kimoja kwamba pale Yanga wapo wachezaji. Yupo Chikola bado hajapata nafasi, kuna Edmund Jones bado hajapata nafasi, kuna Sheikhan Hamis bado hajapata nafasi, kuna huko kwa Kinankano narudi nyuma sana, kuna Casemiro ambaye tunaambiwa amesajiliwa msimu huu, kiungo yule. So kiukweli mimi sina matumaini makubwa sana ya kuona akifanya kitu kikubwa, kwa sababu nadhani tunahitaji kumuona Chikola kwanza, tunahitaji kumuona Edmund kwanza, tunahitaji kumuona Shehan kabla ya nani anaitwa Emmanuel Manengo. Na hajacheza ndani hapa muda mrefu nadhani. Kwa hiyo all the best kwake. Unajua kusajiliwa kwenye timu za Simba na Yanga ama Azam ama Singida wakati mwingine ni nzuri kwa maisha yako, utapata hela, lakini in terms of his playing career ni sio muongo. Mimi sijamfuatilia. Ni kama wazao wakifika pale ni kama vipaji sasa vimeanza kufa. Dennis Nkane hatumuoni, Faridi Musa kwa nadra, lakini pia tunawamulika wachezaji ambao wamesajiliwa kina Chikola hadi msimu huo ambao umeisha. Ni kama sasa wazao wanaongezeka lakini hakuna impact ambao sisi tumetarajia ionekane. It's the same thing I'm saying. Yani unajibu unaongeza nyama tu kwenye maelezo yangu kwamba pale Yanga wapo watu ambao bado hatujawaona. So it's a bit of a waste of time kuzungumzia mtu ambaye ndio kwanza amekuja huko atakaa pale, kwa sababu kama Chikola tu hajacheza hata mechi 5. What do you expect kwa huyu, especially nafasi yake ambayo anaicheza? Tunasikia pia kuna watu wanasajiliwa, kwa sababu ukiachilia mbali ya wengine wanaosajiliwa kina Chakei pale, kuna Dube kuna kina Ekwa kina Dumbia, wote ndo wao sawa. Ndio anakuja Boyeli, ndo anakuja Shakei, alafu Edmund yuko pale, Chikola yupo, ndio uje kwa ndugu yetu Mwamengo. Bwana kamanda, neno la mwisho. Tumezungumza mengi sana kimichezo. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Pengine hii ndio itakuwa interview yangu ya mwisho mimi na wewe kwenye mwaka 2025. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu kamanda. Shukran na kila laheri.